We, uhunye. Yeah. Umeona huyu jamaa anatembea akipeana unga, mwenye ana kichwa. Ako wapi? Huyu. Ah, karibu kaasine. Ah, kube mnajuana. Misi. Na huyu mwenye anaongozwa na pikipiki kama zako. Are we being serious? Nimeachana na hayo. Moses Kulia, uko wapi? Sijui kama niko Azimio, ama niko Kenya Kwanza. We, William. Juu Moses Kulia ajerewi. Situpige hiyo deal. Hiyo, siwezi kukubali. Haji umekataa. Siwache basi tuwapishe Wajakohya. Wengwe. Ama atuoli utanitetea. Soya hiyo sauti. Soya hiyo sauti. Na juu William na uhunye. Wamekataa deal zangu. Wajakohya. Eh? Siyo nikopeshe dhao. Yesu! Saizi unakopa utalipa na nini? Ni vile niko na puliza. We puliza, utahama na puliza yako. Enyewe Wajakohya uko na pesa. Na hii dhao, ulisema imeundwa na nini? This is made out of fiber, which comes out of marijuana. Ndiyo maana we ni professor. Ah, na juu ya hayo, wacha tufanya practice na uhunye. Ya kukuwapisha. Why if she wanna know you're doing this weekend, she could get up some food and think that me a figure bring a picnic or a good time. Apana jaribu. I love. Tafadhali. Tafadhali. Apana jaribu Kenya.